akisema aruni mayame keti say I ama aende finals. Aya aketi ama abaki hapa. Mukisema aende aketi say I abaki hapa say I. Haya simama sema aende. Haya kunya kunya wewe enda hapo kwenye cheke cheke. Tuone this is Kiambu Space. Attend to your car, KDD 148B. Kuna watu KDD 148B. Pia on that note, Antonio, just a quick one. Yes. Ule mjaluo ama ni mjoroge jatua KCZ. KCZ 473V pia metua DJ 20 KDD 148B. Haya. Sasa wewe kuja. So thank you, I'll get you William Lawson, niyo ndogo. DJ 20, fanya venye ulifanya Island.